Right, guys, welcome back ndani ya Udaku Zone. And right about now, we have the big announcement. Sindio mtuangu kutoka kwa Obinna na Dem wa Facebook. Now, you remember, one day hivi, after Trevor Ombija, alieza kuannounce kabisa kwamba mbele ya watu mke wake ndiyo huyu na akaeza kumtangaza. Obinna said kwamba in the spirit of Obinna's announcement, pia yeye ataeza kuannounce mpenzi wake. Na yeah, watu wakaeza kuongea bana wakisema, oh, sisi hatuogopi, sisi hatutishwi, mtangaze, sisi we are over that. My haters walikuwa wameongea vibaya tena sana. And of course it also comes at the moment Obinna vile vile pale kwenye mtandao wa Facebook kuliweza kuchomoka allegations kwamba maisha yake ya kifansi yamekuwa sponsored na Amumama, mtu wangu, sawa sawa. So hiyo ikawa ndio mtandao inaongelelea kwa sana, watu wakisema Obinna Range Rover yake ilichukuliwa na mama, sijui ni na nini, rumors zilikuwa kibao sana. But guess what, now today Obinna through his Instagram page has made a very big announcement, leaving the public to talk quite a lot. Karibu sana kwenye Udaku Zone. Udaku Zone siku zote iko sponsored na R5 Properties, mtu wangu. Kama wewe ni mtu ambaye unatafuta shamba ya kuinvest, tuko na 50 by 100 plots ambazo ziko pale Malindi na zinauzwa to only 100,000 shillings. A site visit, tunakwenda pale ni December tarehe 9 kuweza kukagua shamba. Sawa sawa, eh? Vile vile kumbuka mtu wangu kuwekeza na mtandao bora zaidi, nazungumzia Odibets. Omoka na IPL Pro iko sasa hivi, mtu wangu, you stand a chance ya kushinda a Toyota Noah. Sawa sawa, turudi kwenye Udaku. Now Obinna today ameza kuacha kila mtu bana akijiuliza maswali. Ama basi ameweza kuwapatia wanaitwaje wale wadaku ama haters something to hide their faces into, because guess what, Obinna and Dem wa Facebook, they have just announced kwamba they are back together. Yes, mtu wangu. So hivyo ndo Obinna ameweza kupost pale hivyo kwenye mtandao wa Instagram. It's a post ameweza kufanya akiwa na nani? Akiwa na Dem wa Facebook. Na hiyo post akasema kabisa kwamba alitumia actually ile sound note ya Mwai Kibaki yenye alisemanga I only have one wife and that one wife is Lucy Kibaki, but for Obinna that one wife is none other than Dem wa Facebook. Mtu wangu, of course video iko pale, Obinna amevalia vest yake and Dem wa Facebook vile vile naye akiwa amevalia wig yake, makeup iko top notch, wanapendeza, they are smiling at each other and the world is happy because finally they have reunited, na wanapendeza wakiwa kwa pamoja. So mtu wangu, hiyo ndio ikakuwa post ambayo ilikuwa pale hivyo kwenye Instagram, Obinna akiwa basi ameanza kutumia audio Lucy Kibaki, of course ya Mwai Kibaki mwenda zake ule, ambaye inamwambia kabisa kwamba my wife is one and there can be no other. Na hiyo ndio announcement ambayo Obinna alikuwa ametuprepare kwamba atakuja kutufanyia on this certain date. So hiyo ndio habari ambayo ikaweza kuchipuka siku ya leo, mtu wangu. Mafans wameweza kufurahia sana, watu wamependa sana chenye ambacho wameweza kuona kwenye mitandao. Mimi nimeweza kuona na vile vile nikaanza kudabasamu. Ukumbuke mtu wangu kwamba mtu kama Mama County ambaye pale kwenye comment section anasema haters watajificha wapi, ndiye aliweza kujitokeza na akazungumzia the weekly show being post. Of course watu waliweza kuongea sana bana. And since that Obinna pia amekuwa akipata hate hapa na pale, watu wengine wakisema oh, hata Obinna ni sawa ukimwachilia Dem wa Facebook yuko sawa, but wale ambao ni mafans true wakasema tu kabisa kwamba kuna issues ziko hapa kati yao wawili, waweza kurekebisha mara moja na waweza kurudi kufanya kazi, because that is what people love seeing, yani kuona pamoja. So hiyo ni kumaanisha nini, mtu wangu? Ni kumaanisha kwamba weekly show ambayo ni show Obinna na Dem wa Facebook walikuwa wanafanya ya umbea. Hiyo ndio weekly show ya umbea, lakini hii ni Udaku Zone. Ni uchague, mtu wangu. Anyway, ni show ambayo tuna support sisi kwa wote, we can all support the two shows together. Doesn't have atio, mimi sita watch kome, nacha ni watch. Piga Udaku sote, mtu wangu, manake hapa chai inakuja na mandazi.
kule labda inakuja kahawa, siwezi nikajua mtu wangu, lakini industry ni moja, tunasonga kwa pamoja. Sawa sawa. So demo wa Facebook of course ameweza kucollaborate in that post, na it means kwamba sio Bina ameweza kumpost peke yake, hapana, wameweza kuweka yani kuile inaitwa ile kushirikiana pale kwenye Instagram, na wakaweza kupostiana kwa pamoja. So that is the big announcement that we had been waiting from Oga Obinna, despite mafans kuweza kusema hey, hata sisi hatuogopi post huyo mwenye unataka kupost. Mliongea sana mashabiki eh? Lakini hiyo ni kawaida. So you remember guys, maybe hii ni kukuambia tu labda maybe we are happy because kama kulikuwa maybe na issue between Obinna and them on Facebook, if it was the issue with the management, kama ilikuwa ni issue yenye ambayo sisi hatuwezi tukajua, we are happy kwamba they have resolved it and wakachagua the best decision ya kuweza kurudi kufanya kazi kwa pamoja, because people love seeing them together, people love their chemistry, na pia vile vile mtu wangu, watu wanapenda kuona wakipiga umbea kwa pamoja. So ndio chai ambayo imeweza kupenyuka sasa hivi. Mimi nimebeba thermos kubwa lita 17. Mafans buku wangapi hapa? Nitaogaia wote, lakini we are just happy kuona hii reunion ya demo wa Facebook na Oga Obinna. Sawa sawa mtu wangu, mimi niko hapa nyumbani naangalia game yetu Liverpool. Tuko mbele mawili, Man City wamepigwa 2-0. Van Dijk kidogo afanya masiara hapo, lakini tunashukuru. Mambo iko sawa sawa mtu wangu. Kumbuka kuendelea kusupport Udakuzod. Unaingia pale hivyo kwenye comment section, tuangushie maoni yako msikizaji, na vile vile kumbuka cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba umesubscribe kwa hii channel yangu. Maana yake unaposubscribe kwa hii channel yangu unanipatia motisha, na you guys keep inspiring me to do more and more Udakuzod. Haya basi, mimi sitaki kuongezea mengi sana, huenda nikaeka chumvi nikaweza kuharibu. Mimi nataka kuchomoka, nito the commentator mjukuu wake Papa Francis, buda nitafuta hamnipati. Bye bye.